hivi, tukasikia majina mengi tu. Sasa hivi tunasikia majina kama vile wezi, waganga. Profesa Gitile Naituli, hebu nieleze, je, kiongozi ambaye tunahitaji mwaka 2022 ni kiongozi wa aina gani? Ni kati ya wao wote ambao wametajwa? Sisi kiongozi tunahitaji ni kiongozi na maadili mema. Naam. Kiongozi ambaye anatupenda sisi yote. Wacha niseme hivi, tuache ile maneno ya kusema kiongozi mimi nampenda. Wacha neno lile kiongozi unampenda. Tafuta kiongozi ambaye anakupenda. Unajua vile watu wanasemanga, tafuta mwanamke anakupenda umuoe, si ule wewe unapenda. Kwa sababu iko mwanya hapa kidogo. Sasa hii mambo saa zingine tunasikia kama mheshimiwa rais siku ile ingine alisema sintapatia serikali muizi, hiyo ni ya kuogopia, kwa sababu tulipatia Uhuru Kenyatta serikali atulinde na alinde mali yetu. Sasa anafanya nini na hii muizi? Kama iko muizi, tafadhali peleka jela. Hakuna sababu ya kuongojea muizi ata ukatae kupatia yeye, because hata kusema utakataa kupatia, unajua hiyo mzemo, ukiangalia vizuri si mzemo mzuri, kwa sababu ile watu wanapatiana kiti sio raisi, ni zizi. Ni wananchi wa Kenya. Sisi tulimpatia na tutopatia mwingine. Lakini saa zingine ukaangalia vile hawa viongozi wetu, mi sioni ni nani kwa hii viongozi ambaye kama unataka kutumia hiyo jina, kwa sababu mkuu wa nchi ametumia, then ni wote. Kwa sababu waangalia vile tunawaandika. Tunakuandika, tunakupatia mshahara, tunakupatia ile inaitwa 31% hiyo gratuity. Tumekupa hiyo yote. Na ukiondoka, kuna kama parliament wanavoti pesa ingine 11 million ya kuenda nyumbani, na hiyo inatoka wapi? Kama wewe ni ulikuwa vice president, unapatiwa retirement ingine na uliondoka na ile 31% ambayo Wakenya wengine hawana nini? Hawana. Unajua wizi ni mingi. Kama unatumia mali ya umma wakati ya kampeni, hiyo ni wizi. So tufanye hivi, tuwaze kuzungumzia hiyo mambo, kwa sababu wananchi wa Kenya ndio wanapatiana kiti. Sasa watu wakitaka kupatia mwizi yao kiti, wachague ni mwizi gani wanataka, ule ataendelea kuwaibia, wapatie huyu, huyu aendelee. Lakini rais wetu awaze kusema hiyo vitu. Hiyo vitu inaogopia, kwa sababu kama iko mwizi anajua, tafadhali tulikupatia mamlaka, beba hiyo mwizi, peleka kamiti. Naam. Wakili, umemsikiza profesa pale amezungumza na amesema kwamba basi kama ni wizi, ni Wakenya wachague ni mwizi upi ambaye pengine anawafaa. Je, unaonaje kiongozi ambao Wakenya wanatarajia mwaka 2022 ni kiongozi wa aina gani? Manake mengi umetolewa tu kuhusiana na hawa viongozi, nadhani kwamba hakuna mmoja ambaye ni safi kama pamba. Je, kiongozi ambaye tunamtarajia ni kiongozi wa aina gani? Nadhani najua tu lazima kwanza awe ni Mkenya. Kama kuna msemo kwamba karibu wote wamekuwa na ile kudhoofika wa maadili, wako na shida ya ufisadi. So hata kama tutapata mtu ambaye atakuwa kiongozi, rais wa Jamhuri ya Kenya, atakuwa ameotoka kwa hao Wakenya tu ambao ni wafisadi. Lakini nadhani kwamba kuna zile qualification za kisheria ziko pale, na yule atatafuta kiti cha urais lazima awe amepata hizo qualification, amefikisha ile kiwango kinahitajika kisheria ndio utafute kiti cha urais. Pili, kuna tofauti kati ya siasa na ile ukweli ambao upo. Kwa mfano kisiasa, nadhani umesema hapo kulikuwa na matamshi yalikuwa amesema hapo awali, na ni rais mwenyewe alikuwa anasema akiita mzee Raila modo mugoroki, kumaanisha sijui mwenda wazimu ama kitu kama hicho. Sasa hivi hao ndio rafiki wa karibu, na nadhani haya alikuwa anayasema kwa sababu ya siasa, kumchafulia jina Raila Odinga wakati ule, asionekane kama ni mtu mzuri, ili kura za Mlima Kenya ziwe pamoja na watu wote wamkatae Raila wakati ule. Sasa hivi amekuwa ndugu yake wa karibu sana, wakitembea na yeye, kumaanisha yale matamshi yote alisema yalisemwa kisiasa, si ni kwa sababu Raila alikuwa na shida, ni kwa sababu ilikuwa kisiasa. Hata hivi sasa ukiambiwa huyu ni mwizi, yule si mwizi. Swali ni kama ni mwizi, mbona hajashikwa akapelekwa kwa mahakamani? Mbona hatujapata ushahidi wa kusema huyu mwizi kweli, hizi fedha zilipotea? Kwa sababu immunity
ya yule ambaye haezi pelekwa mahakama akiwa sitting iko kwa president peke yake na si kwa kila jambo. Mahakama imesema akiwa amevunja sheria basi atapelekwa mahakamani, atapelekwa ashtakiwe, lakini kama ni kwa kutumiza kazi yake atapelekwa. So hata immunity kama iko haija extend kwa viongozi wengine, na hata kwa rais hiyo immunity haipo kwa kufanya makosa. Akifanya kosa la jinai, in fact anaweza ondolewa katika kiti chake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo nadhani kuna matamshi ambayo ni ya kisiasa na Wakenya nadhani wayatupilie tumbali. Mtu akiitwa ni mwizi na inaitwa tu kwa matanga, ama watu wakienda mikutano ya kanisa mahali kuchanga pesa wanasema huyu ni mwizi. Na anakuwa mwizi vipi na hawaja waishiko? Kama wakona ushahidi wapeleke tuna taasisi za kufanya upelelezi, huyu mtu ashikwe na apeleke mahakamani. Unakumbuka wambua likukumbusha, sisi kunyingi tulikuwa tunaongelea mambo ya WikiLeaks, ilikuwa ni Pandora Papers. Kulikuwa rais mwenyewe alisema akirudi atapeana ripoti na ni vizuri kwamba hii ripoti iendelee ili kila mtu aonekane mali yake yako wapi. Kwangu hiyo statement ilikuwa political kwa sababu rais aliporudi hiyo story ilisha. Hakuna ilisemwa. Hatujapata ripoti nyingine kwamba hili alikuwa anasema kwamba ni vizuri tuendelee tujue viongozi wengine nani wameweka pesa, hawezi kuwa wamejieleza vizuri ziko wapi. Hawezi wajibika kusema hizo fedha walipata kivipi. Ilipotea. Naam. Na tena na jaribu wa Kenya wacha uwe kiongozi ambayo ataweza wasaidia kama inchi, ambayo anaweza tusaidia kama inchi kuelekea mbele. Tuone zile shida tuko nazo. Sasa hivi madeni tumefanya tumefika almost 11 trillion. Ile tukiangalia madeni ile iko na zile bonds se madeni yamepewa taasisi za serikali ambayo serikali italipa iwapo zitakosa, hizo taasisi zitakosa kulipa wa madeni. Ni pesa nyingi sana. Uchumi wetu unazoroteka. Tuone ni kiongozi gani ataangalia anaweza kutuzongesha mbele, uchumi wetu urekebishike, biashara iendelee, kila mtu apate, na haswa ni kiongozi yupi atasaidia nchi kupata sawa wa ugavi wa mali. Na asante sana wakili Dennis. Profesa, umemsikia pale wakili amezungumza na kataja lile swala la Pandora Papers. Ulikuwa unasubiri jibu kama mimi? Nilikuwa nasubiri mimi pia. I think Wakenya wote walikuwa nasubiri kwa sababu rais alisema atashughulikia hiyo jambo akirudi nchini. Alirudi hatujasikia. Lakini vile ilikuwa anasema sisi tunaenda kwa uchaguzi, tunachagua rais ambaye anaunda serikali. Hiyo serikali kazi yake ni mbili. Chunga maisha yetu na mali yetu. Sasa wakati rais anatuambia kwa muizi na hiyo muizi atapatia serikali, alikubali hiyo muizi akaiba namna gani? Alikuwa wapi? Na yeye tu ndio tulipatia kazi ya kufanya nini? Na alikuwa chini yake. Ya kutuchunga. Lakini wacha niambie Wakenya kitu moja. Wakenya wako na watu wazuri sana. Wako na watu ambaye hawako kwa hii wizi. Na waoni hiyo watu. Sasa tutafanya nini? Kuona kama hiyo mjamaa alikuwa anakuambia ambaye sikumbuki jina yake. Iko Justin Muturi kwa race, the speaker. Iko ambaye watu ambaye hawaja tajwa. Haidwa Ruben Kigame. Kigame, naito Kigame. Sasa Wakenya pia tuko na tabu setu wenyewe. Tunajua tunataka mtu wa maandili mema. Tunataka watu watutengeneze serikali ambaye ni ya Wakenya. Hii watu wanajitokeza lakini hatuwaoni. Si tunaendelea tu na wale waizi wetu wote, because mahali wamefika kwa sababu tunajua kasifa ikikuja, tunajua ni nani na nani alikuwa nini kwa hiyo kasifa, ambaye kama ni NYS tunajua ni nani alikuwa kwa NYS. Kwa sababu ukiangalia vile Wakenya wanafanya uwezi kuunderstand. Huko Kirinyaga kama nakupatia example, si walikuwa na candidate walikuwa Martha Karua clean kama pamba. Walikuwa na Waiguru ametoka NYS, sikando walipatia nani kura? Waiguru. Hapa Nairobi kulikuwa na Njimu Nambaru na Gendero. Gendero alianguza Mumias Sugar. Nairobi walipatia nani kura? Gendero. Sasa hiyo ndio sisi sasa wananchi wa Kenya, alafu tunalia miaka tano. Na watu wazuri wanajitokeza tu lakini hatuwaoni. Na papo hapo profesa, gavana wa Kirinyaga Ann Mumbi sasa hivi akatangaza kwamba anajiunga na UDA, chini yake naibu rais William Ruto. Unasemaje kuhusiana na hayo? Waiguru is responding anaangalia huko kwake huko kwa sababu Central Kenya ile kitu tutakubaliana naye. Watu wengi sana wana support UDA. Kwa hivyo ukiona mahali watu wako unajua
sisi hatuna wale watu, hatuna viongozi. Mm-hmm. Because kiongozi ni mtu ule anasimama kivyake peke yake, kama vile Madhagarua alifanya. Mm-hmm. Wakati ya hii mbimbi yae, akasema hii kitu ni mbaya, akakaa peke yake. Hakuna mwingine alienda kwake. Hiyo ndio kiongozi. Mm-hmm. Lakini hao wengine wanafuata upepo. Ukiona huko kwenu watu wanaenda bandei, na wewe sasa unaruka unafanya nini? Unaenda bandio. Mm-hmm. Lakini vile naona is, wale watu wana question mark na ni wengi. Ni kama wana prefer UDA. Mm-hmm. Because wao igoro wako na question mark kubwa sana. Hakuna mtu anaweza ku deny hiyo. Hiyo sisi yote tuliona. Mm-hmm. Wengine wako na hizo question marks. Mm-hmm. Okay, wana prefer. Lakini hiyo sio kusema wale wanabaki huko pia ni wazuri. Mm-hmm. Ni kusema saa zingine inaweza kuwa taasisi zetu asiangalie wa Kenya usawa. Mm-hmm. Dennis, ningependa tuingie kwenye hilo question mark ambayo umetaja professor. Na amesema kwamba ukimwangazia gavana wa Kirinyaga Bi Ann Mumbi ana question mark kutokana na ile sakata ya NYS. Lakini Dennis, wakati mimi na wewe tunatatizo ni kwamba makosa yangu utakuwa unayaona, lakini tukua tuko sawa makosa yangu yaone hadi nikuponyoke. Ndio ile makosa sasa jitokeze tena. Ndio kisa ambacho tunashuhudia kwa gavana Ann Mumbi. Nadhani kuna mambo mawili, kuna sheria morals. Dennis, sijui kama tunakupata. Dennis, bila shaka unakaa kwamba upande huo kuna tatizo la sauti kidogo, tutakuwa tunalita tu hivi tu karibuni. Profesa, nimeuliza ile swali Dennis, ningependa nikuulize wewe kwamba wakati ambapo watu sikizani, yale makosa yangu ya kitambo ndio na yakumbuka, lakini tukao tuko saba sisi na makosa. Kufanya hiyo ni kutia shaka taasisi za serikali ambaye tumezitengeneza itulinde sisi yote. Naam. Na itengeneze usawa. Uhalifu ni uhalifu, inataka iende njia yoyote. Kwa hivyo sio kusema tu tuone ambaye watu ambaye tukubaliane na hii ni maandili, kwa sababu saa zingine unasikiliza kama Senator Murkomen vile alikuwa anasema mambo ya Waiguru, wakati Waiguru hakugua bande yao. Alikuwa anazungumza kama Mkenya. Sasa amegeuka, sasa Waiguru ameenda huko, sasa Waiguru ni sawa. Hiyo ndio tunasema sio maadili mzuri, si consistency. Inataka tuwe watu wa heshima. Kama hii mambo ukiwa namna hiyo, ukiwa hapo huko hivi, hata ukikuja kwangu bado huko hivyo. Hiyo ndio tutakuwa tukipatiana mfano mwema kwa Wakenya, na kwa hawa mayuthi wetu tunajaribu kuwapatia uongozi wa kesho. Naam. Ili wawe wakiona iko consistency. Tabu ya wanasiasa wetu ni kuwa na mwelekeo timamu ambao haigeuki pande ama pande ingine. Na taasisi zetu kama DCI, kama polisi, wanataka wawe namna hiyo pia. Wawe kama wewe uko namna hiyo, uko namna hiyo, hawataki kujua uko chama gani, uko nini. Aidha umechunga sharia ama uko na ama umefunja. Wawe wakiwa namna hiyo, tuna inchi inaenda vizuri. Na sharia inasema hivyo. Si kusema hawa sharia, tuna sharia mzuri sana sisi. Sana. Lakini ni vile sasa za zingine tunaangalia mkubwa wetu anapelekea bande gani, alafu wewe sasa, na hiyo ni kuvunja sharia. Alafu wewe unataka sasa kupelekea mahali unafikiria ndiye anaendelea. Hiyo ni kuandamae ni ile inaitwa institutional independent. Naam. Bila shaka mtazamaji, sauti yake Dennis inaangaliwa, tuko na enda kwake muda si mrefu kuzungumza naye kuhusiana na swala hili. Lakini profesa, hebu niruhusu kidogo nibadilishe gia na tuingie kwenye swala hili tumekuwa tukilizungumzia kwa muda tu, swala la bottom up, tuna swala la 6,000 na vile vile swala la uchumi 24/7 ambao ni mpango wa One Kenya Alliance, mpango mwingine wa 6,000 ukiona mpango wa Raila Odinga, mpango wa bottom up kwa ni mpango wa naibu rais William Ruto, japo hajatuelezea ni kwa namna gani utaweza kufanya kazi. Ukijaribu kuangalia mipango yote, pengine ni mpango gani ambao unaona kwamba utafaa wa Kenya tena katika lile swala la viongozi bora ambao wa Kenya wanahitaji mwaka 2022. Je, ni mpango gani ambao utakuwa bora zaidi kwa Kenya kati ya hii? Hiyo mipango yote mbili. Kwa maoni yangu, hakuna mpango inafaa wa Kenya. Wa Kenya
wako na problem, wako na Kiingereza problem, taabu moja tu. Hebu subiri profesa. Yeah. Mpango wa bottom up 6,000 kwa kila familia ambayo ni maskini na 24 economy. Yote hakuna ambayo inafaa. Nasema hiyo yote mbili. Naam. Hakuna inafaa. Lakini kama unataka kuangalia kimacho macho kimjuu, mm-hmm, kwa sababu Raila alisema atasima mianya ya ufisadi. Mm-hmm. Naam. Hiyo 2,000 inaweza kuwa kuwekwa. 6,000. Yeah, hiyo 6,000 mm-hmm, inawezekana, in fact inaweza kusaidia watu 10,000,000. Mm-hmm. Kwa sababu kama vile rais alituambia 2,000,000,000 inaibiwa kila siku. Mm-hmm. Sasa ukisuia hizo 2,000,000,000 isiibiwe, unaona unaweza kusaidia familia maskini 10,000,000. Hata si ile 2,000,000,000 Raila alikuwa anasema. Lakini vile profesa hajatuambia ni kwa namna gani ataweza kuzuia. Na alisema alisema atasuia ufisadi. Kwa njia gani? Nao hiyo acha tuambie hiyo. Mm-hmm. Alisema ceiling loopholes. Now at least amesema hivyo. Mimi najaribu kuangalia sasa, na hiyo ni doable. Mm-hmm. Lakini nataka kukuambia na hii nyingine ya set aside that 1,000,000,000. Na 100,000,000 pa constituency. Hiyo imetolewa na naibu rais? Yeah, vice president, deputy president. Naam. Hiyo ndio mimi nasema watu wanataka, ile watu wanaitwa proper na think tank kuangalia hizi policy. Kwa sababu hiyo, hiyo haikuna kitu itafanya. Now, mbona nisema hivyo? Tuna CNDF inaibiwa. Angalia on the general report. Amefinga constituencies ile pesa they can't account. Kuandika watu ovyo ovyo ili wachukue pesa. Hakuna njia ya kuzuia, hatutaambiwa njia ya kuzuia isifanywe. Youth fund, iko watu walienda jela the other day. Walistakiwa, wengine wakafungwa. Youth fund. Tuna women fund. Kama hizi fund, haikufanya dent. Deputy president anataka kampeni yake ituambie ni njia gani watakuwa naye ya kuzuia hiyo bilioni wanasema isibiwe. Now, mimi nilisema hizo sote haitasaidia Wakenya kwa sababu Wakenya wanataputa ile kitu inaitwa empowerment. Mm-hmm. Tuna tax regime ambaye ni mbaya ulimwengu mzima. Sijawahi kuona tax kama hii. Sasa kama ile bottom up, deputy president anataka pesa iingie kwa mifuko. Wewe angalia vile si ndio hapo inafanyangwa. Si ndio hapo utapatia rafiki zako, utapatia ile watu mbasaris, ile watu walikusaidia kampeni. Wengine hata wanasema your girlfriends, kitu kama hiyo. Hata hii ikikuja itafanywa na mna hiyo tu. Mm-hmm. Kwa hivyo, lakini ukisema tax for example, utareduce payers you are in tax, hiyo utaremushe na 10% ama 5%. Hiyo automatically imewacha watu pesa. Mm-hmm. Kwa mfuko. Okay? So ile mtu wa Kenya, watu wote wamejitokeza wanataka kuwa rais. Wale inataka wa Kenya waangalie vizuri sana. Ni ule mtu atakwambia mimi nitaangalia mambo ya tax regime. Mm-hmm. Because hiyo ndio itakuwa ile inaitwa fair. Naam. Hiyo huwezi kudiscriminate. Mm-hmm. Tax ikirundiziwa, imerundiziwa kwa mtu yeyote. Naam. Licensing. Unajua sasa hii kwenda kwa biashara kidogo, license ni karibu 12. Sasa watuambie hawa watu wanataka tuwapatie mamlaka. Mm-hmm. Hizi license mimi nitatoa mpaka waandike watu watatu ama tano. Mm-hmm. Kwa sababu micro enterprise ni ya mtu moja to four. Small scale enterprises ni watu tano mpaka 16. Hiyo unaweza sasa kutuambia hapa na hapa tutafanya nini kwa licenses. Aha. Lakini kutuambia tutafanya, tutaset assigned, tutafanya hii, inataka wachukue na ile Waingereza wanasema with a pinch of salt. Naam. Hmm. Wakili, karibu tena kidogo, tulikuwa tumekupoteza kwenye sauti pale. Hebu sasa, manake ulikuwa unazungumzia swala la sheria, tukijaribu kuangalia viongozi wetu ambao tunahitaji, wa Kenya wanahitaji kiongozi wa aina gani mwaka 2022, na tulikuwa tukizungumzia swala la hawa viongozi, swala la maadili kati ya hawa viongozi wote. Naam, hebu shikanisha hilo na swala hili la bottom up na 6,000 ambazo ni swala ambalo limetajwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, sawa na 24 economy ya One Kenya Alliance. Nadhani kama kuna serikali ama wakati chama ama muungano wa vyama ulipeana promises nzuri, ilikuwa ni serikali ya Jubilee ikitafuta uongozi. Naam. Ungefuatilia ile promises walipeana, yeyote angesikiliza angesema iwapo tutapata hata kama ni nusu,
inchi itakuwa imeenda mbali sana. But tukiangalia leo, tukiangalia ukipiga msasa uangalie nyuma ni wapi wamefikia. Uchumi walisema watu wapate kazi ni wapi tumefikia. Stadia tuliambiwa zitakuwa international standards, ni ngapi tumetengeneza international standard hata moja. Food program, agriculture, Kenya ni inchi ambayo ni iko inategemea uchumi wa ukulima sana, agricultural products. Ni efforts gani kama inchi imeweka katika hiyo sector ya ukulima ili tuweze kuzalisha mazao mingi, tufanye value addition ndio tuweze kupata uchumi wetu uendelee. Utapata kwamba hamna. Mm-hmm. Na ukipata ni kidogo sana. Na hata hiyo kidogo unapata, tunauliza fedha ngapi zimewekwa pale. How much money has gone into those projects? Unapata tulipata Galalu project, pesa ikaweka nyingi, mahindi ilitoka pale, hiyo story kapotelea hapa, hakuna mtu anaongea tena. Hiyo irrigation, kwa sababu ukweli kwamba fedha zilipotea. Project hiyo, badala ya kuweka pesa kwa subsidy programs, wakulima Rift Valley, wakulima wako na mashamba na mvua iko nyingi, rutuba ni nzuri, wapatie mahindi almost free, ndio wapate tusalishe mazao mingi, mununue kama serikali, wapatie, hakuna mtu anaongea maswali. Kwa hivyo, wa Kenya, wakitaka kuchagua kiongozi wa 2022, waachane tu na hizi promises. Hizi promises unaambiwa tu ya kufurahishwa. Niliongea na mwenzangu siku moja akaniambia wanasiasa wakupatia watafanya, ni kama wakati mwanaume anatongoza msichana akitaka kumuoa, anaenda akachukua Range Rover ya jirani, akakuja akamwambia, mimi unajua mimi niko na mali hii ndio yangu. Siku atakubali kuwa mke wake, amefika kwa nyumba jirani na kujia Range Rover yake asubuhi, anabaki akitembea, ashafika nyumbani. Kwa hivyo wanasiasa wanafanya kazi namna hiyo. Wakitakueleza kabisa, wakwambie jinsi watakupatia milioni 100 bottom up approach, mm-hmm. bila utapata 6,000, na unashindwa hizo proposals zote, au viongozi wote wamekuwa na ushawishi katika bunge zetu. Wako na wabunge wako pale, wanaweza kupropose hizo project policies, sikuwe kwa sheria kwa hii miaka 10 tumekuwa nayo. Utasema kwamba ODM haijakuwa na nguvu katika bunge. In fact, wamekuwa na after the handshake, wamekuwa karibu sana na serikali. Hata wamesema wenyewe kwamba siku hizi hawapigani kama upinzani, kwa sababu wao wakisemea, wakiambia serikali, serikali inawasikiza. Imekuwaje sasa hizo proposals hazijakuwa kwa serikali? Sasa ndio tunaelezwa leo kwamba tukichagua sisi mwaka 2022, tutawafanyia hiki, tutawafanyia kile. Nadhani huo tu ni usemi wa kisiasa wa kufanya Wakenya wasikie kwamba huyu ni mzuri kuliko mwingine. Kila mtu anajaribu kujirembesha kisiasa kivyake ili akubalike. Lakini kwa maoni yangu, Wakenya tu waangalie mtu binafsi. Nani ana uwezo wa kujaribu kubadilisha miundo msingi yetu with honesty? Nani ako anaamini Wakenya? Nani anaamini kwamba kuna vitu zitabadilishwa, si lazima iwe kwamba ni katiba? Wakati tulikuwa na mchakato na wa mambo ya BBI, tuliulizana maswali, tukauliza kwamba kwani katiba kutobadilisha itafanya nini kisifanyike mwaka 2022. Na nashukuru kwamba sasa wanasiasa wameachana hiyo story, hata kama iko mahakamani, sasa kila mtu anajaribu kujiuza sera zake. Kwa hivyo Wakenya watazame kiongozi ambaye ukweli ako na nia ya kubadilisha maisha ya wananchi, aangalie miundo msingi, aangalie sekta zile za muhimu, tubadilishe tabia za Wakenya, ambaye ataongoza katika kubadilisha hii tabia ya wizi wa fedha, uvujaji wa mali ya Wakenya, mali ya umma, ndiposa tupate kwamba fedha za Wakenya zinawekwa katika mahali zinatakana kuwekwa. Na pili, na labda cha muhimu zaidi, kando na kuwa kwamba tumechagua kiongozi mzuri kule juu kama rais, tuchague wabunge ambao wanazajibika na kufanya kazi yao bila uoga, wa kuhakikisha kwamba wakati rais amekosea, yeye ataelezwa. Kama mbunge nitasimama na nileze hoja ya kumuondoa ofisini, mimi nitasimama kumurekebisha, kwa sababu ile shida tumekuwa na Jubilee ni hakuna yule ana ile inaitwa confidence ya kukosoa rais Uhuru Kenyatta. Kando na media houses ambao mara nyingine wanapeana nafasi kama hizi, alafu tunachangia hoja hapa na kule, hakuna mbunge hata mmoja utasema huyo kweli hajafurahia wakati tumekuwa na WikiLeaks na rais amesema kwamba atakuja kuongelea masuala na hajaongea. Hakuna mbunge amesensa serikali kwa kusema kwamba rais akiwa Mombasa, yeye alisema kwamba ile contract ya SGR ambayo Wakenya hatujui nini kiko pale, ataweka wazi na hicho leto hata leo wabua. Hakuna yule ameiona hadi leo hivi sasa anamaliza miaka yake 10 na aondoke. Hakuna mbunge. Sasa kando wewe na mimi kuulizana tu kwa mazisha wa Kenya tu kupitia kwa runinga na mitandao nyingine, kuna wale wamepewa jukumu kama wabunge. Kwa hivyo Wakenya wakichagua, tuchague mtu tu kwa sababu yeye anawapatia mali. Chagua mtu ambaye atakuwa na confidence ya kuhakikisha kwamba ameweka zile zinaitwa checks and balances, kufanya kazi yake kama mbunge, kuhakikisha kama yule rais amechaguliwa. Na utakumbuka kwamba watu hubadilika. Mtu atakuwa mzuri leo, akipata uongozi
mamlaka inamwingia akili, basi anakuwa kama ni kichatu. Vile vitu anafanya unashindwa imekuwaje. Huyu alikuwa jamaa mzuri, alikuwa mama mzuri, lakini sasa mambo anafanya kweli ajali nchi, ajali wananchi. Naam. Asante sana Dennis. Manake kama Mkenya amekuwa kikusikizwa kwa makini, nadhani kwamba ni hoja nzuri sana za kusoma wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini tatizo kubwa ni kwamba bado tunapiga kura kwa misingi ya mtu ama huu jamani jamaa wangu. Huu jamani jamaa jamii yangu, nadhani kwamba hapo ndipo tuna tatizo kubwa zaidi. Dennis, hebu nikuulize swali moja, manake nadhani kwamba ni swali ambalo Wakenya wamekuwa kijiuliza sana. Unatarajia hivi karibuni kutazama mechi yote ya kimataifa katika uwanja wa Nyayo au Kasarani? Tunaomba tu kwamba tuweze, lakini naona vile timu yetu inacharazwa bwana kila mahali. Sijui itakuwaje. Kwa sababu watu wanataka kutembea pia nchi zile ambazo pia wanapata confidence kwamba kuna mambo watajifunza pale. Lazima tuonekane katika international platforms, mambo ya michezo. Hatujafanya vizuri, nadhani rasilimali yetu ama infrastructure yetu si mbaya sana, but inahitaji kusukumwa kidogo. Nimeuliza ile swali wakili sababu tumeambiwa kwamba tayari uwanja wa Nyayo na Kasarani haijafikia kiwango cha kimataifa kulingana na FIFA. Kwa hivyo basi ina maana kwamba zile pesa ambazo zote tumeambiwa kwamba zimewekezwa katika viwanja hivyo viwili vimekunywa maji, hivyo basi lazima warudi tena kwenye drawing board kwamba waangazie swala hili kwa kina. Profesa unasemaje? In fact hapo ndio unaangalia taabu ya Wakenya. Taabu ya Wakenya ni kwamba pesa za serikali ukitaka kuiba taputa murandi. Na zile ahadi za Jubilee. Haki yote za Jubilee ilikuwa ahadi. Okay, I think ningeenda tu kukueleza hii ahadi za wanasiasa. Naam. Unajua wakati tulikuwa watoto, wacha niseme hiyo tu pole pole. Unazungumza na mshana na kuambia hebu niambie uongo. Sasa ni kama wa Kenya. Sasa zingine wanaambia hawa wanasiasa, tafadhali niambie uongo. Mimi najua unasema uongo, endelea kuniambia nini. Unaangalia hizo, ukiona hiyo pesa zimewekwa kwa hizo stadiums. Hiyo pesa inaweza kuwa ingejenga stadium kama 20 mpya. Lakini ile pesa ilitengwa haikuenda huko. Ilienda mifuko ya watu. Sasa pesa kidogo tu ndio inifanya nini? Ndio ilienda huko. Okay? Ukisikia kama iko contract kama hiyo yes njiara, na alafu unaambiwa contract ni ziri. Kama ni ziri, Jubilee kiondoka basi ikufe na Jubilee, kwa sababu haikugua yetu. Kwa sababu hii mambo ya international debt, iko ile debt inaitwa sovereign debt, iko ingine inaitwa regime debt. Regime debt inakufanga na regime. Watu walipi sovereign debt? Has to be paid, lazima ilipo na ile serikali inafanya nini? Inakuja kwa serikali, kwa sababu serikali ikuji. Sasa hii ni mwanya gani hizo debt? Sovereign debt imechukuliwa na inchi, imeoveritua na parliament, representatives wetu, okay? Na hakuna siri hapo, hakuna kitu ambaye ni nini? Ni siri hapo. Hii na kitu inafanywa kisiri, hii ni yetu ama ni yao sasa hiyo. Sasa ukiangalia hizo stadium wewe ukifanya vizuri investigation, unakuta pesa ilienda, ili iliwekwa hapo ni kidogo sana. Hiyo ndio taabu yetu. Ukiona kama hizi program zote sisi tunafanya, atufanyi kwa sababu lazima isaidie wa Kenya. Ile siku sisi tutaokolewa na Mungu ni ile siku tunaweza kutoa rais kama Nyerere, tutoe rais kama Mandela, mtu ambaye anapenda watu, anapenda inchi yake. Tutoe rais kama Captain Sankara, ule alikuwa Burkina Faso. Ile siku wa Kenya watatoa mtu kama hiyo, tutaenda mbele. Unasema sasa hivi hakuna kama hao viongozi wote? Saa hii? Kusema ukweli, hakuna hiyo roho safi. Hiyo roho ya kufanya kitu bila kutegemea kitu yoyote kwako. Wewe umejitolea kwa inchi yako. Hakuna kitu unataka ikuje kwako binafsi. Kila kitu unafikiria na unataka kuifanya, unafanya kwa sababu ya inchi yako, unafanya kwa sababu ya vizazi, nasema vizazi vinjayo, next generation. Sasa hata tukifanya kitu kidogo, tunafanya for next election, not next generation. Sasa inataka sisi tufuke hiyo. Tupate viongozi ambaye wanaangalia next generation. See next election. See the election inakuja. Asante sana Profesa. Ningependa tufunge na rufaa kwamba muda umetupa kisogo. Nakupa dakika moja. Wazungumza na Wakenya maneno yako mwisho kwenye hii kamera tafadhali.
Au mimi? Dakika moja. Yani kusema like, iko kuchukua kura inaendelea, tafadhali endeni mchukue kura. Mm-hmm. Wacha kusikiliza wale watu wanaambia nyinyi mambo ya deep state na mambo ingine, wachaneni na hiyo. Jukumu ya kuchagua viongozi, tafadhali jukumu hiyo ni yako. Naam. Chukua hiyo jukumu vizuri, sikiliza vizuri, lakini tuweka maandili mbele, weka integrity mbele, weka accountability mbele, alafu tutapata ile inaitwa prosperity. Naam, asante sana Profesa Gitila Naituli ambaye alikuwa kamishina wa tume ya NCC na vile vile alitaka nafasi ya kuwa kamishina wa tume ya IBC humo nchini. Wakili Dennis Anyoka, tafadhali dakika moja kisha tufunge. Nadhani ni muhimu wa Kenya wakumbuke kwamba uongozi bora tu si rais wa Jamhuri ya Kenya. Mm-hmm. Ni viongozi wote ambao wale mtachagua, kwa sababu kuna uhusiano kati ya rais. Tuko na uhusiano kati ya National Assembly, kuna uhusiano wa Senate na governors. Hao viongozi wote kuna uhusiano katika kufanya kazi kwa wananchi. Kwa hivyo tukichagua kiongozi kule juu, basi hapa chini pia chagua viongozi ambao wana maadili mema, viongozi wana uwezo wa kuwajibika, viongozi wako na uwezo wa kuleta au viongozi wakuu into account. Mara nyingi tumepata hata viongozi wale ambao sasa wanaona hawarudi, kama kuna wabunge ambao kweli hawajafanya kazi miaka yote. Sasa hivi badala yao kutafuta kura wanatembea wakisema hao mimi ni Jubilee, mimi ni Hasola, mimi ni, kwa sababu wanajua wewe wenyewe hawana kitu cha kuuza ama kwa wananchi hawakubali tena. Kwa hivyo Wakenya wakue makini kwa viongozi kama hao, waondoe, wachague viongozi wa bunge, seneta, ma MCAs ambao watawajibika, kando na kuchagua yule kiongozi wa juu ambaye anaweza kuwajibika. Na asante sana Dennis Anyoka, wakili na bila shaka mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi bora. Asante sana kujiunga nasi kwenye leo mashinani. Bila shaka siku nyingine utapata nafasi na tuzungumze na Wakenya kwa kina zaidi kuweza kuelewa zaidi uchaguzi wa mwaka 2022 pamoja na chaguo la Wakenya na vile ambavyo basi watachagua viongozi hao. Kuendelea kunikuwa, serikali imebuni kaunti ndogo ya Korondile iliyoko eneo bunge la Wajir kaskazini kaunti ya Wajir ili kuimarisha usalama na kuboresha maisha ya wananchi kulingana na